Nam katika lesson yetu ya 8 ama somo letu la 8 katika kipengele cha editing text part 3, leo tutaangazia katika kitu kinaitwa to and from address, inserting a line break, inserting a horizontal line, ignore na ignore all. Moja kwa moja bila kupoteza muda tutaenda direct katika barua yetu ile ambayo tumeianza katika lesson zilizopita. Kama tunavyokumbuka, lesson iliyopita tulifikia katika hapa kifungio cha barua au closing letter. Kwa maana leo kama tulivyosema tutazungumzia vitu hivyo nilivyotaja awali. Tukienda moja kwa moja katika tutaenda katika kipengele cha to and from address, kwa kumaanisha nitaingiza address ya mtu ambaye anatuma ile barua na mtu ambaye anaipokea ile barua. Kwa moja kwa moja mimi nitaweka hapa hii kasa yangu katika mwisho wa dia hapa, kwa kumaanisha mimi nataka kuongeza juu address yangu. Nitabonyeza enter mara mbili ili kupata nafasi hapa juu ili niweze kutia hiyo address zangu. Ninabonyeza enter, then nitatumia arrow key ambazo zinapatikana katika keyboard kupeleka juu hii kasa yangu hii. Nitabonyeza arrow ili kwenda juu, then moja kwa moja nitaenda kwa kuandika hiyo address yangu ambayo ni jina la anayetuma ni Shawaji Muhammad, then nitabonyeza enter kwa ajili ya kuingiza taasisi anayofanyia kazi, PC Solution. Lakini kama tunavyoona hapa, nilipobonyeza enter kuna nafasi hapa imejiachia kubwa, kwa maana sisi hatutaki hichi kitu. Kwa maana tunahitaji maneno yetu ya makaribiana kidogo kutokana na ili ilete muonekano mzuri. Kwa maana nitabonyeza backspace ili kufuta, then nitatumia kitu kinaitwa line break. Line break inapatikana kwa kubonyeza shift na enter. Kama mnakumbuka katika lesson iliyopita tulizungumzia kitu kinaitwa soft return. Katika hard return na soft return. Soft return tukaiona, tunabonyeza shift enter, kwa maana nyingine ndio tunaita line break. Kwa maana hiyo ili muonekane mzuri hapa kunahitajika hapa siachane nafasi kubwa. Ndio maana mimi nimependelea kutumia hiyo mbinu ya kutumia line break. Na kushauri na wewe ukiwa unaandika barua zako huwa unatumia hivyo ili kuleta muonekano mzuri wa barua yako. Then nitabonyeza shift enter ili kushusha tena chini. Nitaandika mtaa ambao anatokea. Anasema anatokea Mchenzani Street. Then nitabonyeza shift enter tena kwa kushuka chini, kutia PO box. PO box yanasema ni 212, then shift enter ili kushuka tena chini. Au anasema anatokea Zanzibar, then take full stop. Nitabonyeza tena enter ili kwenda katika address nyingine ambaye ya mtu yule ambaye tunamtumia hiyo barua. Lakini kabla ya kutia hiyo address nyingine, ninahitaji kuingiza hapa line, horizontal line, ili kutenganisha address ya mtumaji na mtumiwaji. Ili kutia hiyo horizontal line kuna key ya # ama wanaita hyphen. Nitabonyeza hyphen ama ------, then badala ya hapo nitabonyeza enter. Nikibonyeza enter, Microsoft yenyewe automatically itajitengenezea, by default itatengeneza hiyo horizontal line. Then nitaendelea na barua yangu ama kuingiza address yangu. Mr. mpokeaji huyo ni Mr. Muhammad Ali Shukra. Kita Muhammad Ali Shukra, mpokeaji wa barua yetu. Then kama tulivyosema awali, tutatumia shift enter ili kuacha nafasi iwe ndogo kidogo. Then tutamwekea PO box yake, PO box 18 18, shift enter ili kushuka chini. Huyu anatokea Zanzibar. Then nitaweka full stop. Hapo tayari nimemaliza kuandika hiyo address yangu ya pili. Then nitabonyeza enter. Nitaweka tarehe yangu hapo. Leo ni Machi 22. Then hapa ananiambia nibonyeze enter ili kuingiza tarehe. Nikibonyeza enter, tarehe yangu imeingia automatic. Kama tunavyojua Microsoft Word, baadhi ya vitu inaviingiza automatic. Then hapa kwa vile tunahitaji gandani, hapa na hiyo ni enter, iwe chini kidogo sawa. Then hapo tulipomaliza, kama tunavyoona katika barua yetu hii ama katika address yetu, kuna neno limepigiwa mstari mwekundu chini. Katika lessons zilizopita tulikuwa tukizungumzia nini maana ya kitu hiyo, neno kupigwa mstari chini, lakini tuki right click kuna kitu kinaitwa ignore na ignore all ili kuondosha huo mstari. Lakini hapa mimi kwenye ofisi yangu kwa muda huu imejiandika ignore all peke yake, lakini tutaelezana maana zote mbili ya ignore na ignore all. Ikiwa hapa pana ignore all, ama ukiklik ignore kwanza tuzungumzie. Ukiklik ignore inamaanisha unalignore ili neno kwa muda ule, ili hii isiwe na mstari mwekundu, labda unakufanyia Google ili uondoe tu mstari mwekundu. Ukiignore itaondoka kwa muda ule. Lakini ukiliandika neno kama hili, mfano Mchenzani, nikaliandika tena chini, litapigiwa mstari mwekundu chini kwa sababu Microsoft Word haielewi hili neno ni maana gani, kwa sababu sio katika neno la kizungu. Tayari hapo. Lakini nikibonyeza ignore all, kwa kumaanisha nikiandika neno kama hili Mchenzani katika dokumenti hii halitapigiwa mstari, kwa sababu nimesha ignore dokumenti nzima hili neno lisipigiwe mstari. Hiyo ndio maana kamili ya ignore na ignore all. Natumai umefaidika vya kutosha katika klasi hii yetu ya leo. Nachokusihi usiache kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata updates mara kwa mara. Vile vile nachokuomba ulike, share na kucomment ili tuweze kupata maoni yako, nini tuongeze na nini tupunguze katika haya madarasa yetu. Nasema asanteni sana kwa kunisikiliza.